Familia mathoth e gwenge ma Public Works e boma ma Garissa nindo e koyo bang' piny owacho muko utegi mondo mi ochiw thuolo ne gedo mar ute ma nengogi ogonyore. Chenro kamano otim e bwo arita mager mar obila bang' thuolo mane ochiw ne jogo ma dar rumo. Kata kamano familia go kwedo jotelo mag kaunti ma gikone paro ni imayo gi lope nying gero ute ma nengogi gonyore. Gidwaro mondo oket weche duto ayanga kendo migi yo mar luwo bang' darogi. Tunateswa sisi sio wa Kenya, sisi tunakaa hata kama wanyama ni afadhali wanyama. Mbona tunateswa hivi, tunafanywa hivi? Tunaraukiwa saa 11 asubuhi na watoto tunakuja tunawekewa tinga kwa manyumba. Kwani sisi tumeharibu nini? Sisi si wa Kenya. Already wamefunja hapa kitanda 3 na draw 2 na mtungi ya maji yote 4 ile kubwa kubwa, makaa yote, kila kitu, chakula yote amenimagigia, yote amefunja, hata jongoja 1 hour ni rogote kitu. Sasa Bwana Ruto saidie. Hii watu wanaona sasa Kenya yote maaskari yote imekuja hapa. Ameleta maaskari wote, sasa sisi anatishwa. Tafadhali Ruto saidia sisi. Hapa watu wamevurushwa bila hatia. Na hii kitu ni kitu ambao mabwenyenye wamepanga, ambayo wanataka kunyakua hii ardhi. Haukuzingatia haki ya wanyonge.